Nataka niwashangaze, wengine wanautafsiri Uislamu vibaya, wengine wanaupaka Uislamu matope, wengine wanautangaza kwa media zao, kwa propaganda zao, kwamba hawa ni magaidi. Miongoni mwa alama za magaidi, kwanza Muislamu, pili ndevu, tatu kanzu, nne kilemba. Hivi vitu si kweli, ndugu zangu, si kweli hata kidogo. Hebu angalia hii dini, chukua sura ya tano, sura ya tano Al-Maida aya nambari 32. Namna gani Uislamu unavyothamini umuhimu wa amani, unavyolingania amani, unavyohimiza wafuasi wake walinde amani baina ya wao kwa wao, baina ya viumbe wa Allah wao kwa wao. Uislamu umefikia pahala unasema, atakayetoa roho ya mtu mmoja, atakayetoa roho ya mtu mmoja mbele ya Allah ni sawa na ametoa roho ya watu wote. Suratul Maida aya nambari 32. Sikiliza Allah anasemaje. Allah anasema, min ajli dhalika katabana ala bani Israila annahu man qatala nafsa annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard فكأنما قتل الناس جميعا. Na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli, tukawaambia, kuanzia hivi leo mtu yoyote atakayeua nafsi moja pasina sababu yoyote, nafsi isiyokuwa na hatia, mwenye kutoa roho ya mtu mmoja asiyekuwa na hatia au akaleta ufisadi katika ardhi hii, hukumu yake mbele ya Allah, fakaanama qatala nnasa jamia, ni sawa na ameua watu wote. Kupitia katika media hizi, Imani Media na media mbalimbali zilizoalikwa, nataka Watanzania wote wafahamu ya kwamba kuna aya ndani ya Qur'ani tukufu, sura ya tano Al-Maida aya nambari 32, aya inasema, mwenye kutoa roho ya mtu mmoja basi ni sawa na ametoa roho za watu wote. Na nini hukumu ya atakayeokoa roho ya mtu mmoja? Waman ahyaha fakaannama ahyannasa jamia, na mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja mbele ya Allah, malipo yake, thawabu zake ni sawa na ameokoa roho za watu, malizia, watu wote. Nani kama Uislamu? Nani kama Uislamu? Kipi kama Qur'ani? Hii ndio dini inayojua thamani ya amani na umuhimu wa roho za watu, na iliyokemea vibaya sana ubaya wa kumwaga damu za watu. TV Iman Tanzania, elimu bila mipaka.